Mapema leo mcheshi Eric Omondi alimkaribisha mbunge wa Starehe Charles Jaguar pamoja na mbunge wa Embakasi ambaye anajulikana kama Babu Owino kama kazi yake uko Karen ambao amehamia juzi. Na Eric Omondi kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha za Jaguar pamoja na Babu Owino na caption akisema hivi: Nimetembelewa hapa kwangu State House Karen na waheshimiwa vijana His Excellence Babu Owino na Jaguar Kenya. Nimewaambia wafuke sakafu kwa mwendo wa aste aste waje upande huu wa Fagia Wote. Naam, na ni kupitia ukurasa wa Instagram wake Eric Omondi ambaye kwa sasa unafahamu kwamba anamfanyia kabeni sana Jimmy Wanjigi ambaye wanatumia ile lugha ya kusema kwamba wanataka kufagia wote, na unafahamu kwamba Eric Omondi amekuwa akisisitiza kwamba tarehe 19 atakuwa anafanya announcement kubwa ambaye amesema kwamba itakuwa inatikiza dunia yote, na tunangoja tuone Eric Omondi vile anashuandalia nini, kwa sababu labda huenda akawa